ili walioko nje waweze kuona. Tusogee kidogo, tusikaribie sana, ili wenzetu walioko nje waweze kupata nafasi ya kuona. Na kipekee pale pawe wazi pale. Na maskari, tunaomba maskari wetu, vijana wetu wasogee pale mpaka kwenye kaburi la juu pale. Itakuwa vizuri zaidi ili wenzetu wote waweze kuona. Wachungaji
nanyi nyote. Amen. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu. Tushikiane sasa ile Zaburi kwa pamoja. Upandwa kwa uharibifu, upandwa mwili wa asili, maana sharti huu uharibikao hufai kutokuharibika. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, hapo ndipo itakuwa lile neno lililoandikwa, wapi ile mauti kushika kwako? Mungu na ashukuriwe. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu Mama Elfride Sebastian Koloa katika maisha haya, sisi tunauweka mwili wake ardhini. Elfride, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Elfride, Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ile ya mwisho. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, kwa kushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kukutegemea wewe, umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi tunajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti. Kwa kufa kwa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua, umetupa sisi tumaini dhidi ya kifo, dhidi ya shetani na dhambi. Kwa kusihi utuhurumie, tujalie imani iliyo imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yeyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu, mtoa uzima, kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotendeka mbinguni. Basi sasa tuombe maaskofu waliopo wapate nafasi hiyo Mungu kwa niaba yetu. Maaskofu tafadhali, dini msaidizi wa maaskofu waliopo, dini mtu na dini msanya. Watoto
jali umekumbushwa hapa kwa kanisa mama yetu, tunaomba mama weka mama askofu aliyoko kiongozi wa kanisa Mwenda wapo pamoja. Karibuni kwa wimbo. Baada ya kutangaza familia tayari, naomba tafadhali familia walizeni. Katibu mkuu Injinia Moshi akiwakilisha kwa kweli na watoto wengine wote. Injinia Moshi anawakilisha. Asante. Sasa mafundi, tunaomba ufike hapo kufunika. Mafundi wetu tayari kwa ajili ya mashaka. Ilikuwa yaimbe.
lakini pia kwa niaba ya kanisa ni washukuru wote ambao tumeshiriki katika ibada hii, lakini ibada zote zilizofanyika pale Dar es Salaam na mahali hapa. Mungu awabariki sana kwa kazi hiyo, lakini washukuru sana wachungaji wale niliowatamka hapo wa DMP ambao waliuandaa mwili na pia kuhakikisha kwamba mwili unafika hapa. Naomba mnyoshe mikono. Mungu awabariki sana pale mlipo, mbarikiwe na Bwana. Niwashukuru kwaya, nirudie tena. Kwaya huwa haziburudishi, lakini kwaya zinamhubiri Kristo. Mmehubiri sana katika msiba huu. Mungu awabariki sana. Ili nitumie fursa hii kushukuru familia ya Koloa, watoto, nikisema watoto na wako zao na wote ambao wameungana katika familia ya Koloa, na wale ambao kule ambako alizaliwa mama Elfride kule Bumbuli. Tunawashukuru. Mmekuwa na ushirika mzuri na kanisa, hatukupata migogoro. Wakati mwingine kunakuwa na migogoro, eti watu wanavutana kwamba tuzike pale. Hapana, ninyi mmekuwa wema, mlielewa kwamba huyu mama alikuwa mtumishi. Napenda niwashukuru sana, Mungu awabariki. Niwashukuru wachungaji wa Dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki, lakini wakiongozwa na baba askofu na halmashauri kuu kwa mipango yote mlioiweka ili mama huyo azikwe kwa heshima anayostahili. Niwashukuru wenzi wa maaskofu ambao wamejitokeza kutoka pande zote. Mungu awabariki hata mtakapokuwa mkirudi. Maaskofu ninawashukuru sana sana. Ni kweli ni wajibu wenu, lakini mngeweza kutokuweza kufika, tungekuwa tumewakosa sana. Mungu awabariki sana sana kwa kazi ambayo mmeifanya pamoja nami. Mungu awabariki sana. Mama zetu yani wenzi wa maaskofu, leo tumejifunza mengi kupitia mama huyu. Mungu atawawezesha ili kazi mnayoifanya katika madayosisi iendelee kuheshimika kama ambavyo mnaifanya sasa, na Mungu ataendelea kuwafunika ili daima shetani asiguse mioyo yenu na wala miili yenu. Hawa wasaidizi ni wasaidizi wakubwa wa maaskofu, lakini kama vile walivyo wenzi wa wachungaji. Ukitaka mchungaji aharibikiwe, mwenzi asiwe anajua wito wa mchungaji. Lakini ninyi mmefanya kazi vizuri. Mimi ningeambiwa watu wa kuwapongeza ni ninyi, na ndio maana kazi inakwenda vizuri. Basi Mungu wa mbinguni aendelee kubariki sana. Askofu, niseme kwa niaba yenu tumshukuru sana baba askofu Dr. Valentino Mukiwa ambaye pia ameshiriki pamoja nasi. Mungu akubariki sana. Wakati mwingine naweza kumsahau kwa sababu ni rafiki yangu, lakini kushukuru sana sana. Na yule mwakilishi wa baba askofu mkuu wa kanisa Anglikana, napenda kushukuru, na wengine wote kama nilivyosema pale kwenye ibada. Mungu akubariki sana mwakilishi wa baba askofu, kama nilivyosema pale ndani kanisani. Hata katika kushukuru, mimi ni mwanadamu. Mungu akushukuru, kama anavyosemaga baba askofu Morele hapa Masai, anasema Mungu mwenye akushukuru. Mungu awashukuru wote mliofika hapa, na hii ni sadaka kubwa mlioitoa kuwepo katika maeneo haya. Basi Mungu wa amani aliyeleta tena kutoka wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu limpendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Amen. Bwana akubariki na kulinda, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na kuinulia uso wake na kupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na
na Roho Mtakatifu. Amen. Na tuseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Barikiwe na Bwana. Na washukuru sana ninyi wa dayosisi hii. Nilikuwa nasikiliza katika kusema neema, naisema kama ilivyoandikwa katika Biblia. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu. Hakuna Mungu Baba, sio? Nisema vizuri sana. Naomba kwa sababu kuna watu wanarekodi ili wasaidie wale wa dayosisi zingine. Tuiseme tena. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Kaskazini Mashariki, Mungu awabariki sana.